vijana hao ndio wanatengeneza hinji, sababu wameona makosa mingi hata siku kusukumwa. Vijana wanafanya Kenya, wameona inji yao. Kama umechaguliwa na wananchi, kwanza kabisa heshimu wananchi, heshimu katiba. Na wananchi wakikuja kwako kukuuliza chambo, kumbuka ya kwamba hii wanakuuliza hao ndio walikuchagua, sio wewe uliwachagua. Ukioa bibi umulete katika boma yako, na umukute huyu bibi amekutoka katika boma ameenda kwa bwana mwingine, wewe utasikia hapo vizuri? Ni kama huyu mbunge. Mbunge, wacha nikuambie, mtu ambaye anaitwa Wetangula simutaki kabisa. Huu mtu kwanza kabisa ni mwenye siasa. Mwenye siasa hawezi fanya kazi ya spika. Huyu atafanyia chama kazi. Kwanza akuna chama yake ambaye inaitwa Ford Kenya. Kwa hivyo kama bunge imeharibika, mwenye ameharibu anaitwa spika. Kuulize rais, bwana rais, wewe ni mfugaji wa kuku. Wewe ukiwa unataka kuchinja kuku, wewe wachinja ile kifaranga ama unachinja ile kuku ambaye imemaliza kutaga mayai? Kwa hivyo tuheshimu hawa vijana. Hawa vijana tuwaongeleze vizuri na tujue ya kwamba wanalia kwa haki yao. Ndugu yangu, si vizuri kupomoa nchi ya watu wengi. Abatari kuchisuru kuliko kupomoa nchi ya watu ambaye imetoka mbali. Kwa majina ni Thomas Somon kutoka Gucha, msaliwa wa Mwachoge Chache constituency, Misesi, mahali yajulikana watu wasuri. Yangu nataka kuelekeza kwa serikali na Wakenya wote bila tunastahili tuhisi. Kwanza nikianza na serikali, ukiwa umechaguliwa na wananchi, sio kabila yako imekuchagua. Hata ikiwa wewe ni mbunge, hata ikiwa wewe ni MCA, ukiwa umechaguliwa kama MCA ama mbunge ama governor, senator, women rep, president, chua ya kwamba si kabila yako imekuchagua. Kwanza kabisa mimi nitaweza sema ni aibu kubwa. Unakuta wewe umechaguliwa, umerudi kwa kabila yako, umepea kabila yako kasi yote ya Wakenya. Hiyo ni kuchenga Kenya ama ni kuipomoa? Wananchi wa Kenya, hiyo ni kuchenga Kenya ama ni kuipomoa? Ni kuipomoa. Tuitafikiria, ni mimi nimechaguliwa kama rais na nimepeleka kabila yangu katika nafasi za serikali sote. Hiyo ni kuwasaidia ama ni kuwafukuza? Kuwafukuza. Kwa hivyo tuanze kujua ya kwamba kama nchi yetu ikiharibika, yaharibikia kwa mikono ya viongozi. Sasa ukichagua mbunge, tukichagua mbunge, unakuta mbunge ameenda kwa watu wake wa ukoo wake. Hiyo ni kufanyia Wakenya kazi ama ni kuharibu Kenya? Sasa hii vitu ya kusema ya kwamba vijana ndio wanaharibu inchi, vijana hao ndio wanatengeneza inchi, sababu wameona makosa mingi hata siku kusukumwa. Vijana wanafanya Kenya, wameona inchi yao inaelekea, wanataka kuokoa hii inchi yao. Hii inchi ni inchi ambayo inaonekana inakera kwa viongozi. Viongozi wanafanya hii inchi wa Kenya kuikera, kuona kama si inchi yao ambaye Mungu aliwapea. Sababu hawa viongozi ukiangalia vizuri kila mahali
unasangaa. Nilijaribu kuangalia wakati mtu wangu aliwekwa katika wizara wa ya elimu, nikaangalia chini nikaona kabila moja tena inaingia paka karibu chini. Sasa nikasangaa, huyu mtu ni kuwekelewa, aliwekelewa, ni kasi atafanya. Mbona sisi tukiwa 42 tribes ama 45, mbona watu wengine hawaingii hapo? Ni kusoma elimu haijawafikia? Hiyo ngaanza kuchiuliza hivyo. Kwa hivyo mwenzangu, kama umechaguliwa na wananchi, kwanza kabisa heshimu wananchi, heshimu katiba. Na wananchi wakikuja kwako kukuuliza chambo, kumbuka ya kwamba hii wanakuuliza hao ndio walikuchagua, sio wewe uliwachagua. Ni aibu kubwa, ninachagua mbunge, inafikiri anaenda bunge, anaenda kuishi state house, anaenda kuishi mfuko wa rais. Huyu rais ndiye alimchagua ama ni mimi nilimchagua? Ukioa bibi umulete katika boma yako, na umukute huyu bibi amekutoka katika boma ameenda kwa bwana mwingine, wewe utasikia hapo vizuri? Ni kama huyu mbunge. Mbunge, wacha nikuambie wewe, hakuna siku, na nimesangaa sana inchi yetu. Mbona tuko kweli na katiba ambayo inatusaidia? Hawa wabunge mbona tena wanaingia katika parliament, wanaendelea kufanya the same mistake? Kwa sababu chusi chana niliona wakikula mtomo sana, lakini ni kama wanataka kurutia makosa. Mimi nitaungana na mtu ambaye anaitwa Unet Mohamed, huyu wa super. Ule mbunge niliona ni mbunge mzuri sana, na anataka kuwakumbusha wabunge wengine tusirutie makosa. Wakenya tunakasirika vibaya sana wakati ambaye tunaona nyinyi katika tangu tuchague nyinyi, hakuna kitu kizuri mmetufanyia bunge ya 13 mpaka tumetokwa na hiyo bunge. Sasa tunafikiria mambo ya bunge 14, labda hiyo ndio itatusaidia. Nyinyi ni kama Sodom na Gomora, nyinyi ni kama wakati wa Nuhu, nyinyi ni kama watu ambaye hata mkifungua bunge na tena mkiendeshwa na mwenye sijui ni mupili ama sijui ni spika, unajua huyu mtu simutaki. Mimi simutaki kabisa mtu ambaye anaitwa Wetangula, simutaki kabisa. Huu mtu kwanza kabisa ni mwenye siasa. Mwenye siasa hawezi fanya kazi ya spika. Huyu atafanyia chama kazi. Kwanza akona chama yake ambaye inaitwa Ford Kenya. Mahali chama yake iko ndiye atakuwa anafanya. Kwa hivyo kama bunge imeharibika, mwenye ameharibu anaitwa spika. Wetangula. Huyu ndiye ameharibu nchi, ameharibu bunge. Na nyinyi wabunge ambaye mlichaguliwa kutoka eneo fulani, na muongei just ya muongei hata bunge, sasa mulienda kufanya nini? Utaniakilisha nini? Kama wewe uongei bunge, utaniakilisha nini? Wacha nikuambie, Mkenya saa hii nimerefuka, nimeangalia juu ya mti, nimekuangalia. Kama uchawai ongea bunge, kula hii wakati hii na ikuwewe ya mwisho, kipindi hii kikuwe chako cha mwisho. Na nilisangaa sana. Kuna wabunge wengi, mimi mwingine, kuna mwingine mbunge mwingine niliona mahali, constituency mahali, nataka kuchekesa wa Kenya. Huyu mbunge ukienda kwake ataweza fukuza wewe. Anapenda watu wa kwake. Lakini ukikufa, huyu mbunge anakununulia gari, anakomboa gari,
anatengeneza sanduki mzuri na anakupeleka mpaka masamba kwako. Nje huyu mbunge ni rafiki yangu wakati nimekufa, lakini wakati niko na mtoto nataka anisaidie, huyu mbunge hataki kuniona. Nje huyu ni mbunge kweli? Hapana. Ninauliza wa Kenya, ukichagua mbunge kama huyu, huyu ni mbunge kweli? Kwa sababu huyu mbunge huwa anapeana chai na vitu vingine. Wale watu wanapenda tuba, wanasema huyu ndio mbunge wetu wa maendeleo. Anawaga city hapo vizuri. Tunapata mapasari. Lakini ukweli ukimkuja kwake, ukimwangalia katika constituency yake, ndio watu wameathirika wengi zaidi. Na ndio watu wako ndio insecurity iko mingi zaidi. Lakini huu mtu akiwa akikufa hapo, yeye utoa pesa, yeye utoa gari, usababisha huyu mtu aende kusikwa. Nauliza huyu mbunge, mbona itisi kula kwa wao wafu? Kwa sababu wao ndio anataka kuwafanyia kasi, ndiye hiyo kasi anachua kufanyia. Nilienda huyu mbunge, niliogopa sana yeye. Nikasema kama wewe mmoja wao ambao uko katika kwa hiyo constituency, tafakari sana. Mtu ana eli mtu akupende wakati ukiwa hai kuliko wakati umenakufa. Wewe uwezi amuka kutoka kwa wofu ukuje ukampigia kura. Yeye akitaka kula anataka wale watu wako na uhai. Lakini akitaka kufanya kazi anafanyia wale watu yule mtu amekufa anamsababisha anakomboa gari, anatoa pesa na anampeleka nyumbani. Kwa hivyo huyu mtu ingekuwa kiti ya wale wofu kiko parliament, mimi ningepongeza na wale wofu wote wapongeze ati huyu ndio mbunge wao. Lakini kama hakuna, mimi sioni kama huyu mbunge anafanyia wa Kenya kazi. Kuna wabunge wengine pia mwenye ambaye achui hata chochote anafanya katika constituency yake. Sasa mtu kama huyu na hata aongee bunge, wewe mara mingi nikukucha anapata wale watu wa Kenya wanaopenda pesa. Akiwapea pesa wanaendelea kumuimba katika vichichi. Hiyo pia inaleta hii Kenya kuangamia. Vijana wetu wamekaa bila kazi. Na vijana ni watu wamesoma sana. Na vijana ingekuwa ni watu wa niongozi wa kuwasaidia, ungeanza kutoka masinani. Hata pesa ambaye sinastahili kukuja katika county level, sinataka kukuja pesa mingi sisaidia hao vijana. Sababu hao vijana wamesoma, wengine wameharibu pesa za wasasi. Wasasi wamekaa vukara, wengine wako na magonjwa mbalimbali kwa sababu wameusa kila kitu. Na ukute huu kichana amesoma, na akija kwa barabara unakuta huu kichana ameuliwa. Mimi sioni vizuri kuona mtu kama ni mtu wa university, mtu wako na degree, huyu mtu akiuliwa. Ni heri mimi niuliwe kwa sababu mimi nimekuwa mzee. Kwanza nikienda kwa rais, nikuulize rais, bwana rais, wewe ni mfugaji wa kuku. Wewe ukiwa unataka kuchinja kuku, wewe wachinja ile kivaranga ama unachinja ile kuku ambaye imemaliza kutaga mayai? Ile kuku imemaliza kutaga mayai ni mzuri sana kwa kuliwa. Kwa kuliwa. Lakini hiki kivaranga kinahachwa, labda kitaesa fanya na kichao usasi yake. Kwa hivyo tuheshimu hawa vijana. Hawa vijana tuwaongeleze vizuri na tujue ya kwamba wanalia kwa haki yao. Nikimalizia, sifurahii na hawa ministers ambao wamechaguliwa tena.
kurutishwa katika nyasi basao, hiyo inamaanisha ya kwamba kuna uvisati ambayo unafunikwa, mtu mwingine asikuche hapo, akuje kufunua. Kumbuka nikitoa mfano wa kaunti ya Kisii, gavana wetu ambaye anaitwa Simba Arati Ongwae, former governor, alikuwa anasuia yeye kabisa asiingie katika hiyo ofisi, sababu alikuwa anachua Kenya amefanya. Lakini wakati wananchi tulisema ya kwamba lazima mtu wetu ni Simba, Simba akaingia akapata ghost workers 800 walikuwa wanakula pesa za serikali bure za county bure, kutoka kwa former governor Ongwae. Ni vile vile awa CS wanaorutishwa. Ukirutisha mtu katika ofisi hiyo, automatic Wakenya wote wanaona ya kwamba kuna kitu fiche hapo. Weka mtu mwingine atekiwa wiki moja, afunue siri iliyokuwa hapo katika hiyo ministry, uweze kutibu ufisadi. Lakini kama unapalilia ufisadi na kuwekelea ufisadi mbolea, wewe rutisha wale wote na wapee the same ministry. Lakini ukaa ukichua ya kwamba ole Kenya si hati unaisaitia, unaipomoa. Ndugu yangu, si vizuri kupomoa nchi ya watu wengi. Abatari kuchisuru kuliko kupomoa nchi ya watu ambaye imetoka mbali. Vile uliamua kuwatoa, kwa maoni yangu ningesema ya kwamba toeni hao watu wote, leta watu wapya. Au watu wapya watachua siri iliyokuwa au waliokuwa wanafanya, kwa sababu Wakenya wengi wanalia juu ya uchumi, uvisati. Ministry mingi asiukuwa zinafanya kazi, lakini pesa, ministry ziko na pesa, which means hao watu walikuwa wa uvisati. Kwa hivyo tupatilise.